Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Aya za Qur'ani tukufu ndio zinazotuongoza katika majambo yote, na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa kweli tupo katika wakati muhimu sana wa kuweza kujenga maadili, na miongoni mwa mambo ambayo hujenga maadili mema basi ni jambo la ndoa. Katika Qur'ani tukufu tunaweza kupata aya nyingi zinazozungumzia mambo ya ndoa, katika surati al-Ahzab, katika surati an-Nur, katika surati Talaq na katika surati Nisa. Huko kote zinaweza kupatikana aya ambazo zinazungumzia namna vya kuishi katika ndoa na mikatiko ya ndoa na mirathi na mingineyo, ambayo yote yanahusiana katika suala zima la muunganiko wa jamii ambayo inaishi katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, wanandoa ambao bila shaka moja katika jambo la kiungwana, jambo la kiutu ni kuitekeleza sunna hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni hii ada ya ndoa, ambayo kwa kweli ndoa ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia, na hii ndoa ni sababu mojawapo ya kuondosha jambo chafu au jambo la zina. Tuwapongeze sana vijana ambao wameamua kwa udhati wao kufunga ndoa, na zaidi tuwapongeze wale ambao wanadumu na hizo ndoa, kwa sababu ulimwengu wa leo kama tunavyoona, ndoa hazikai, ndoa zinayumba. Wazee wapo, lakini wazee wa sasa hivi, wazee vijana tunawaita, kwa sababu wale wazee ambao tulikuwa nao wakale, wale walikuwa ni wazee ambao wanajua kwenda nazo, kwa sababu wakiwalea, wa kike akilelewa na wa kiume akilelewa, kwa hiyo walikuwa wanaweza kuzidhibiti ndoa zao, na wakiitwa wakiitika na wakisikia yale mawaidha ya wazee. Na ndio maana baadhi ya vijana wa zamani walikuwa wanaozeshwa kwa kuchaguliwa na wazee wao. Pengine wazee walikuwa wakifuata taratibu ambazo masahaba walikuwa wakizifanya. Mtu na rafiki yake, mzee wa upande huo ambaye ni mtoto wa kike, basi anamridhia mzee wa mtoto wa upande wa kiume kwamba tuozeshane binti zetu, kwa sababu yote walikuwa wakitaka kulea pamoja. Ulimwengu wa leo umebadilika, vijana wengi wanachagua wao wenyewe. Si vibaya kuchagua mke wewe mwenyewe, lakini kuna sababu nzuri sana za kusema kwamba mimi nachagua mimi mwenyewe. Uelewa wako, je, unamwelewa mtu ambaye unataka kumwoa? Na mtoto wa kike unamwelewa mume ambaye unataka kuoe? Hili ni jambo ambalo familia lazima liwe na mazingatio, na wazingatie, kwa sababu hali ya mkatiko wa ndoa kama tunavyoona mara kwa mara kila siku, baada ya wiki mbili, wiki tatu, wakati ndoa za wazee wetu zimedumu miaka 70. Kwa nini wamefikia hapo? Au kwa uchache miaka 30. Kwa nini wamefikia hapo? Lakini kwanza tuitizame hii ndoa katika historia yake. Hii ndoa sio kwamba wameanza watu wa zama hizi. Ndoa imeanza zamani sana, na imeanza wakati wa Nabii Allah Adam, alipokuwa peke yake kiumbe mtu, basi ilikuwa na jamii iliyoko wakati huo ilikuwa ni ya malaika na majini, lakini alipoletwa kiumbe mwanadamu alikuwa peke yake. Kwa hiyo mwanadamu, kwa maana sisi tunaitana wanadamu, lakini sisi watoto wa Adam, bali alikuwa ni mtu insan. Sisi ndio tunakuwa binadamu ambao tumetokana na dhuria wake ni sisi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kwamba ampate mwenziwe, ndiyo maana akapatikana mama yetu Hawa akawa ndiyo mkewe. Kwa hiyo ndoa hapo ndio imeanza, kwa maana dahari na dahari, miaka, na hii imeendelea kutiririka mpaka katika zama zetu hizi, na kwa pengine staili zilizokuwa tofauti katika masala ya mahari, pengine staili tofauti katika njia ya kufikia mwafaka kati ya familia moja na familia nyingine. Lakini vile vile kulikuwa na ujahili ambao ulikuwa unapita katika zama za ndoa za zamani, mwanamke ikionekana kama ni mtumwa kwa baadhi ya jamii ambazo Mtume SAW alikuja kuondosha ujahili huo, mwanamke kutawaliwa, akafanywa kama ni mtumwa. Kwa hiyo hapa leo tunapowazungumzia wanandoa ambao tunataka wanandoa wa sasa hivi waweze kujielewa kwamba nini ndoa. Ndoa ni mfungamano kati ya mwanamke na mwanamume katika kutafuta uhalali wa kuweza kuishi pamoja, na kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kujalia kupata riziki zao katika njia za halali,
na kupata dhuria salih, watoto wema ambao watakuja kuwafaa baadaye. Je, kila mmoja anapotaka kuifuata hili jambo anaanza kuwaza namna gani nataka, au target zangu ni nini, na nataka kuoa kwa madhumuni gani, na binti asema nataka kuolewa kwa jambo gani. Hapa ndio pahala ambapo natakiwa usome kwanza. Wala hutaki usome umalize mabuku yote, bali usome namna gani hata watu wanaishi. Vipi wazee wetu wameishi mpaka wakafikia kwamba ndoa ikastawi katika muda wote. Na ndoa ndani yake mawimbi yanapatikana. Yanawezekana akapatikana mawimbi ya Msasani, Kibazi, lakini kuna baadhi ya wakati yakapatikana mawimbi ya Nungwi. Ndani ya ndoa yanapatikana. Lakini chombo nacho kikavuka salama kutoka mawimbi ya Nungwi au katika mawimbi ya Kibazi au katika bahari ya Pacific au ya Atlantic au ya Indian Ocean, na chombo kikafika salama, iwe ni miezi 3, 4, 5. Kwa hiyo na ndoa inatakiwa iende katika sura ya aina hiyo. Tuifahamu kwamba ndoa ina utaratibu wake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanakuwa mwanzo yanaanza, na haya yanaanza baina ya pande mbili. Pande mbili kwa maana familia moja na familia ya upande wa pili. Japokuwa siku hizi inakuwa tayari mahusiano yanaanza mapema kabla hata kuwafika kwa wazee. Walisoma pamoja, walifanya kazi pamoja, walikutana pala fulani wakapiana miadi, kisha ikaambiwa ndio inakuja huko. Kila mmoja akachomoza kumwelezea mzee. Lakini huko tokotoka tulichaguliwa. Lakini wachaguzi walikuwa wazuri, kwa sababu anachaguliwa mtoto wa kiume kupelekwa katika nyumba ya pili. Nyumba ya pili kijua huyu mtoto kalelewa, ana adabu, ana heshima. Kwa hiyo mtoto wetu tunapompa dhamana huyu anayekuja kutuolea mtoto wetu, basi tunajua kwamba amepelekwa pahala ndipo. Sasa tuje katika zama zetu hizi ambazo tumetakiwa tuchague. Katika zama hizi ambazo tunachagua sisi wenyewe, na ni vizuri kuchagua, lakini chagua mar'atun salih, mwanamke mwema. Na mwanamke mwema ni yupi? Ni yule ambaye ameshika dini, alafu ana husnul khulq, ana hulka njema. Huyo ndio utakuwa umempata. Je, wanapatikana hawa? Naam, wanapatikana, lakini nadra sana, sababu ni wachache. Dunia imechafuka, wanapenda watu kuigana, wanapenda watu kuchocheana mambo. Kwa hiyo wanafikia pahala wanaharibu lile lengo ambalo limetakiwa la kindoa. Kwa hiyo je, vipi tunafikia kuipata hii ndoa? Ndipo pale tunaposema kwamba upande wa mwanamme wanaanza wao kutoka kwenda kulijaribu hili jambo, kwa maana kwamba mnatoka ujumbe ambao tunaita washenga, wanakwenda katika nyumba ya pili kwenda kutaka kuunga udugu. Ndilo neno ambalo linatamkwa, tumekuja kuunga udugu. Hiyo peke yake usio tu ule udugu wa Kiislamu, bali udugu kwamba sasa tutashikana, tutakuwa wamoja, tutakuwa pamoja, kwa sababu kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala anawezekana akaleta kizazi, na kizazi hichi kikawa hichi ni chetu sote, upande wa ukumeni na upande wa ukeni. Kwa hiyo posa huhesabika kwamba ni mwanzo wa ndoa, na katika hii posa kuna maneno mazuri sana ya washenga wanapokwenda katika posa katika nyumba. Wanakuwa na tabia ya kumlabu pengine mtoto yule wa kiume ambaye kawatuma. Anakwenda pale, kama ni mzuri basi mzuri kweli, kwa maana kwamba wamemwona kwa tabia zake, ni mtu wa swala, mtu mwenye grupu nzuri anakaa nazo, ni mtu mpole, mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye mashirikiano na watu. Kwa hiyo wanakwenda kumtafutia mar'atun salih, yule mke mwema. Kwa hiyo wanapokwenda wakamlabu, time nyingine zile nyuso zilizokwenda hata pale ambazo zimetumwa na huyu kijana katupose, basi mapokezi ya kule upande wa mke tayari wanasema kwamba waliokuja ndio, kabla hata hakumjua huyo sifa zake huyo bwana harusi, waliokuja ndio, kwamba hawawezi kutuletea mtu ambaye siye, hawezi kuletea mtu ambaye hana akhlaki, hawezi kuletea mtu ambaye ni jeuri, hawezi kuletea mtu ambaye hana mapenzi na mashirikiano. Kwa hiyo hupokewa katika sura kama hiyo, lakini panajengwa wasiwasi time nyingine katika baadhi ya posa, watu wanapokwenda kule
Na wakafikia pale sasa, maswali yanakuja, huyu kijana vipi, tabia zake. Sasa washenga time nyingine wanabidi kwamba wafanye kazi kama madalali wa nyumba, kuisifu ile nyumba na uzuri wake na nini, lakini time nyingine ni kosa, bali sifuni kitu ambacho kiko sawa. Kwa hiyo watamsifia kwa mazuri yule kijana wao, kiasi kwamba wakawashibisha mioyo wale wazee wa upande wa pili. Wakiwashibisha, basi wanasema time nyingine wanaweza kukwambia inshallah tumepokea, tumekubali, au mkaambiwa kwamba inshallah tutakujibuni, kwa hiyo tumesikia maneno, tutakutana, tutakujibuni. Kwa hiyo mnapewa muda, mnatoka mnakwenda zenu, ili wao sasa wakutane kama familia ya mke, ili kwamba waweze kujadiliana juu ya kijana ambaye katajwa. Mjadala huu tusidhani kwamba uko pale na nyumba tu. Mjadala huu unatoka, unaanza kuzunguka katika mitaa, vibaraza na vipeno vya mwanamume, baraza zake anazokaa, marafiki zake anaofuatana nao, sehemu zake anazokwenda. Ndo baadhi ya wakati ukukuta baadhi ya ndoa nyingine zinakataliwa kwa sababu kijana, watu wamembaini kwamba si kijana mwema, ni kijana matatizo. Tumeshapata hizo habari, lakini waliokuja wamekuja kumlabu sana hapa, wamemlabu vizuri sana, na hii ni aibu kwa kweli kwa washenga time nyingine kwenda kumlabu mtu ambaye hamuelewi tabia. Ni vizuri wamuelewe kwanza, halafu tena wampelekee mtu aende akaposee. Maana wengine wanasema kwamba tuondoshe haya mashaka tu, maana kijana katuharibikia, kwa hiyo tutume watu wende kule. Wanakwenda kwa sababu ya kumfanya kijana wa kiume basi asiwe tena nakatalika, itakuwa haijapatikana kile kinachotakiwa. Pengine tukimpa mke tutamtuliza, lakini huko unakotaka kwenda akatulizwe iwe anakwenda kutulizwa kweli, kwamba atatulia kweli, ili kwamba wale watu wa upande wa mke waseme wacha. Ndio hiyo tunasema kutia mkono kizani. Wakasema basi mwache, inshallah Mwenyezi Mungu ataweka sawa. Wakafurahiana, suhuba ikawa nzuri. Pengine mtoto wa kiume akaenda akatengelea kwa yule mtoto wa kike aliompata, au mtoto wa kike akawa yeye ni matatizo, akaja akatengelea kwa upande wa mtoto wa kiume ambaye pengine ni mtoto mwema. Haya ndio faida ambayo inaweza ikapatikana katika hatua hii za posa mwanzo. Lakini la pili, katika posa kuna mahari, ndio kitu cha pili kinachokuja. Haya mahari Mwenyezi Mungu ndio aliyopanga kwa paweko mahari. Na mahari ni nini? Ni almasi, dhahabu, mapesa mengi? Hapana.